Korintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Hicho ni kuteseka na kupata faraja kwa pamoja. Kuteseka na kupata faraja kwa pamoja. Ujumbe: kama tunavyoshiriki katika mateso ya Kristo, tunashiriki pia katika faraja ya Mungu. Wapendwa kina kaka na kina dada, tunajifunza kuhusu ushirika. Jumapili iliyopita tunakumbuka mafundisho yalikuwa yanahusu nini. Tukirudi nyuma tena, tukaona matendo ya huruma, tukamjifunza Tabitha na Dorcas, na tunaendelea na kuimarishwa kwa neno la Mungu. Asubuhi ya leo, mateso na faraja. Kimoja ni kinyume cha mwenzake. Wakati wa mateso ni wakati mgumu, na ni wakati wenye ugumu mkubwa sana kwa maisha ya mwanadamu. Ni kipindi mtu anapopitia vipindi vigumu, anakaa na kujitafakari na kumwazia Mungu au kumfikiria Mungu. Kipindi changu cha mateso kiasi hiki, ewe Mungu wangu upo wapi? Kipindi ninapoyapitia haya, uwepo wako uko wapi? Kipindi ninapoonewa, kipindi ninapopata stress za maisha, kipindi chenye magumu, ewe Mungu uko wapi? Kama kuna mtu aliyeteseka kwa ajili ya Injili, alikuwa ni Mtume Paulo. Kama hujawahi kuchukua muda wako na kupitia maisha ya Mtume Paulo, ningekusihi usome maisha yake. Nenda kwenye Matendo ya Mitume, utaelewa mapito ya Paulo yalikuwaje. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtesi wa kanisa kabla hajaongolewa. Alikuwa anaishambulia kanisa baada ya kupewa mamlaka na makuhani, likawa linampa kiburi kutesa mwili wa Yesu Kristo. Lakini tunakumbuka amefungasha safari yake, anaelekea Damaski. Njiani anakutana na mwana wa Mungu na akapigwa upofu siku 3, na baadaye akapewa uhuru na akapewa kazi na akaamka kama mtume wa Yesu Kristo, ambaye hakutembea hata siku moja nyikani na Yesu Kristo, hakuketi popote pale na kumsikiliza Yesu Kristo akihubiri, lakini alipewa mafunuo na Roho wa Bwana na akawa ni mojawapo ya mitume ambao mpaka leo hii tunajifunza kwao na mapito yake. Kwa kweli yalikuwa ni makali na ni makubwa mno. Paulo aliyavaa mateso yake. Paulo hakusahau imani yake. Paulo alipitia magumu mno kwa kipindi chake. Ukisoma kitabu hicho cha Wakorintho, nafikiri ni sura ya 4, inaainisha mapito na mapigo ya Paulo kwa ajili ya Kristo. Anahesabu, nimepigwa mara ngapi, nimetandikwa viboko vingapi mara ngapi. Kuna kitu kimoja nikawa nakikumbuka cha Paulo, anasema mara 5
nimepigwa na Wayahudi viboko 40 kasoro moja. Ina maana alikula fimbo 39 mara 5, karibu fimbo 200 na Wayahudi kwa ajili ya Wakristo na kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya imani yake. Anasema mara 3 nimepigwa kwa bakora. Kipindi chao vipigo vilikuwa vinatofautiana. Kipigo cha bakora na fimbo 40 zilikuwa ni tofauti. Adhabu kubwa kabisa ya Myahudi kumpa Myahudi mwenzake ilikuwa ni fimbo 40. Yeye katandikwa 39 ili wasifikie ule ukomo, wakijua huyu bwana atafanya makosa tena na tutamchapa tena. Kwa hivyo wanamlamba fimbo 39, wanabakishia moja, wanamsubiria tena, wanamkamata fimbo zingine 39. Wangefikishia 40 asingetandikwa tena. Maximum ilikuwa ni 40. Kwa hivyo mara 5 ametandikwa na mara 3 wakatumia bakora. Mateso makubwa mno ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Kwenye safari zake za Asia mara 3 tena aliharibikiwa na merikebu aliyokuwa anaitumia, na usiku kucha na kuchwa mara moja alishinda kilindini mwa bahari, hana pa kwenda. Mateso ya Paulo, alipigwa mawe mara moja kwa ajili ya imani yake. Kawaida nzizo ukipigwa mawe ni nje ya mjini. Kama ni hapa Arusha, unapelekwa kule Kikatiti kule nje ya mji. Ujoro kule ndio unapigwa mawe nje ya mji. Na ilikuwa ni sawa na laana. Akapigwa mawe mara moja. Anaelezea dhiki aliyoipata, tabu na mateso aliyoyapata kwa ndugu zake wa uongo, false brothers. Ndugu zake wa uongo walimpa mateso kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Mara kadhaa aliangukia mikononi mwa wanyang'anyi na wakampiga na kumnyang'anya alichokuwa nacho. Mara kadhaa Paulo anakosa chakula na ni mwanadamu. Kama ni mateso na ni dhiki kwa ajili ya Kristo, Paulo aliyapitia. Lakini aliwezaje kushinda? Kwa nini hakukata tamaa? Kwa nini hakukana imani yake? Yesu Kristo siku ya anafundisha kwenye kitabu cha Mathayo, anawaambia anayesikia neno langu na kulishika, anayesikia mafundisho yangu na kuyafuata ni sawa na mtu mwenye akili, mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Wapendwa kanisa la Kristo, kusanyiko ndogo la kwetu la Arusha na kusanyiko mama la Arusha, anayesikia neno la Yesu Kristo na kuishika, Kristo mwenyewe anasema namfananisha na mtu mwenye akili, namfananisha na mtu mwenye hekima, namfananisha na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Baada ya kujenga nyumba yake, mvua zikanyesha, upepo ukavuma, mafuriko yakaja. Yule mtu alibakia salama. Mafuriko hayakuondoka na nyumba yake. Maji
ayakutaifisha nyumba yake, upepo mkali au kuangusha nyumba yake. Paulo anakutana na majaribu, anakuwa na shinikizo kama mwanadamu, anakuwa na maumivu kwa ajili ya Injili, lakini imani yake haikutetereka. Alijua aliyemwamini ni nani. Alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zilipopiga na mafuriko, gharika ilipopita, nyumba yake ilibakia salama, imani yake ilibakia thabiti. Naomba niongee na mtu, naomba niseme na mpendwa ambaye ana ubatizo ndani yake katika maisha yake. Naomba niseme na mpendwa ambaye amekaa Sunday school na kujifunza imani ya kimitume. Naomba niongee na kijana ambaye anaelewa alichokiamini ni kitu gani, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba imara. Mateso na dhiki, shida na shinikizo zitakapokuja, Mungu anampa ujasiri na kujiamini. Mungu anakupa faraja, hakuachi peke yako. Misingi ya imani yetu iko wapi? Tumeijenga juu ya nini? Shida lazima zije, mateso lazima yaje. Kufeli mtihani wa maisha kutakuja, kufeli mtihani darasani kupo, kuachwa na kuachika katika familia kupo, kufiwa na majanga yapo katika maisha yetu. Imani yetu tumeijenga juu ya nini? Mwenye hekima, mwenye busara alijenga nyumba yake juu ya mwamba, mwamba uliokuwa imara, mwamba uliompa faraja kwamba mvua inyeshe, maji yaje kwa wingi, nyumba yangu ni imara. Wapendwa kina kaka na kina dada, wokovu ambao tunategemea kutoka kwa Yesu Kristo haina maana kwamba tunaokolewa tusiyapitie machungu na majungu huku duniani. Mateso yanatuhusu sisi, shida ni za kwetu, kufeli kuko pale pale, biashara kuporomoka itabakiwepo kuwepo tu. Lakini swali linakuja, faraja yetu inatoka wapi? Usalama wetu uko wapi? Tunakumbukizi tulipoanzia safari zetu na safari yetu ya imani. Paulo anakumbuka njiani Dameski alipokutana na Yesu Kristo, alimtendea kitu gani? Misingi ya imani yake ilikuwa thabiti na adapti. Je, misingi yetu ikoje? Tumeijenga juu ya nini? Kumbuka misingi ya imani yetu ni juu ya mitume na manabii. Tunamshukuru Mungu, tunao mitume walioko hai, tunajifunza kwao. Aisikiaye neno langu na kutokulifuata, Yesu Kristo anasema ni sawa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, upepo ukapiga, alijikuta nje. Nyumba hamna, yeye yuko nje. Misingi imekuwa sheke, makazi sio salama, changamoto na mateso ni mengi. Wapendwa, wakati napandisha hii nakuja ibadani, nikawa namfikiria huyu mtu ambaye anaongelewa na Yesu Kristo. Tena Yesu kabisa anamwita mpumbavu. Hali yake ilikuwa ni mbaya kweli. Alafu angalia anachokifanya, tuhalalishe kukosa busara kwake. Kwenye mchanga anaenda kujenga nyumba, anachukua simenti, tofali, anaweka msingi kwenye mchanga. Wapendwa, hatuna mchanga Arusha, tunao mchanga Dar es Salaam.
kwenye fukwe za bahari na Tanga, kunao mchanga pale. Uko serious, unatokwa na kijasho, unajenga nyumba tena ya ghorofa kabisa ya mawe ya miamba juu ya mchanga pale Coco Beach, na upo serious. Watu wanakuuliza, rafiki, unafanya nini? Marafiki, najenga. Unajenga nini? Nyumba ya kudumu ya kwangu mimi. Wapi unajenga? Hapa sipako shwari tu, nikitaka kuchimba shimo mikono tu nafukua, naweka jiwe. Yesu anawaambia, anayesikiliza neno langu na kutolishika au kutokuifuata ni sawa na yule mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwenye mchanga, mvua zilinyesha kwa mtu wa kwanza aliyejenga juu ya mwamba, mvua zikanyesha kwa rafiki yetu wa pili. Misingi ya nyumba yake ilikuwa kwenye mchanga. Nachukulia mvua iliyopiga huku ndio iliyopiga huku kwa usawa ule ule, upepo ukavuma huku kwa usawa ule ule. Aliyejenga juu ya mchanga hakuwa na nyumba, hakuwa na makazi tena. Lazima tujaribiwe katika imani yetu tunapokuwa hai na Wakristo wenye maamuzi ya kumfuata Yesu Kristo. Upepo unapokuja ni mateso ambayo Paulo anaongelea. Shida na dhiki zinapokuja, kuachwa na kufiwa kunapokuja, ni upepo unaovuma. Faraja yetu iko wapi? Wokovu wetu uko wapi? Na mimi nakuuliza sahihi, Mungu ndiye faraja yetu na nguvu zetu. Misingi yako umeiweka wapi? Basi Mungu anakuja na faraja, anamfariji jamaa aliyejenga juu ya mwamba. Mungu anamwambia, usihofu mwanangu, mpaka kuna kucha asubuhi, mvua zimekata. Jamaa anaongeza blanketi, anasema, nimesikia sauti ya Mungu, amenitia moyo, amenipa faraja. Asubuhi inafika, anaamka, anakagua nje, anasema, nyumba yangu iko imara. Analala na familia yake. Mtu mwenye hekima, misingi yake ni dhabiti kwenye imani. Mungu anashuka na kumfariji jamaa ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mungu anamwambia, jipe moyo, jipe matumaini. Huenda asubuhi ukaiona, huenda asubuhi, possibly, huenda asubuhi ukaiona. Yule bwana anaangalia, upepo unavuma, maji yamepanda kwenye nyumba yake, yamefikia usawa wa dirisha. Anasema, na najipa matumaini mwenyewe, lakini mpaka asubuhi kitaeleweka. Mbona usiku wa saa 5 ni mbaya? Mwenye nyumba yuko nje, kitanda kiko nje, meza iko nje, kabati ya vyombo inaelea. Mateso ya mwenye haki. Mmoja ameweka mizizi yake ndani ya Yesu Kristo, mwingine hajaweka mizizi popote pale. Lakini sisi wote tuko mbioni, tuko safari ya imani. Nitashinda kasisi, nitashinda kuhani, na mimi nitashinda shemasi, nashinda muumini, nitashinda mtoto wa Sunday school, na mimi nitashinda. Tuulizane, misingi iko wapi? Tulikuwa tunaongea kwenye chumba cha maandalizi, mtu tukawa tunamuita mpagani, asiye na imani kabisa, na mwingine ambaye amezoea imani. Itokeni na dharura, siendi kanisani. Itokee sina dharura, siendi kanisani. Nimesema itokee ninao dharura, nitaangalia nitaenda ibadani au siendi.
Ikitokea hana dharura, hivi nitaenda au niache? Then ule moto uliowashwa wa Roho Mtakatifu ndani yake unaendelea na kufifia na kuzimika. Mwisho wa siku haupo tena. Asubuhi ya leo namweka kwenye usawa na jamaa yangu aliyejenga nyumba yake kwenye fukwe za Coco Beach, kapandisha bonge la nyumba, gharama yake kubwa kweli, anajenga pale. Wakati anajenga hamna dhoruba, hamna maji, hamna mvua, hamna chochote kile. Siku mvua zinakuja, yeye na nyumba yake wako nje, na nje yenyewe iko nje, kila kitu kiko nje. Wapendwa, misingi yetu ya imani tuliyoko nayo, niseme ni misingi imara, misingi iliyojengwa juu ya miamba, juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Katika wigo wa Wakristo karne hii tulio na karne iliyotangulia, naomba ni wape siri moja. Hatuna, nitumie hili neno, hatuna dhehebu, hatuna kusanyiko, hatuna waumini ambao misingi ya imani yao tunaweza kuilinganisha na misingi na mafundisho ya kimitume. Narudia kauli yangu, nenda mashariki, nenda magharibi, vuka nchi ya mipaka ya nchi yetu, vuka bahari, katafute, hutokutana na kusanyiko au na huduma ya wanadamu inaoongelea imani hata ya Kikristo yenye misingi thabiti, yenye misingi inayoeleweka kama misingi yetu na mafundisho tunaowapa watoto Sunday school na kwenye kipaimara. We don't have. Tuko bado. Kama litatokea lingine, labda huko mbeleni. Mpaka tunapoongea hapa hivi, hilo liweke kichwani mwako. Hivyo basi, siku unapojikuta sijisikii kwenda kanisani kutokana na mambo ambayo yamenisonga, nikukumbushe kwamba unakataa kwenda kushiriki na kuungana na waumini walio sahihi, wanachokiamini ambacho ni sahihi. Unakataa kilicho bora. Umepewa apple mkono mmoja na mkono mwingine amefumbia alichokishika, alafu unasema nataka kilichofumbiwa pale. Apple nimeyazoea. Bora unachokiona kwa macho yako, unajua ni zawadi inayoeleweka. Aliyekufumbia mkono akaachia nje, utasema nayo ni zawadi? Wapendwa, niongee na mtu, tujihesabie wenye heri, tujihesabie watoto wa faraja ya Mwenyezi Mungu, tujihesabie tuliosalimika na mambo mengi sana huku duniani, tujihesabie kwamba tumependelewa na huyu Mungu, tujihesabie watu ambao tumepata nuru, tujihesabie kwenye ubatizo unaoeleweka, tujihesabie kwenye idhini takatifu tulioipokea. Sisi ni kundi lingine tofauti ambao tumependelewa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaangalia kushoto ukasema jamani, bwana tuko wawili, nyuma kunaye mtu mmoja na mbele hamna mtu.
njia inayoenda uzimani, nitawakumbusha, ni nyembamba, imesonga, inao miba, na wanaoiona idadi yao ni kidogo, ni wachache wanaoiona. Sisemi kwamba inatosheleza tuwe wachache, inapendeza tuwe wengi, lakini tunaelewa na njia tunayopita. Wapendwa, mateso yakija katika maisha yako, faraja yako inaambatana na changamoto unazokutana nazo. Umekuwa na mgonjwa, umemuuguza muda mrefu sana, faraja iko wapi? Hata na shilingi na pande mbili. Kuna mtu juzi akawa na challenge, ananiambia shilingi na pande tatu. Nikamwambia basi tushikilie kwamba ina pande zote mbili. Upande mmoja una mateso, upande wa pili una faraja. Shilingi imekamilika. Safari yetu ya imani ina changamoto upande mmoja, lakini na faraja upande wa pili. Nimeingia ibadani, sikuoni changamoto upande wa kwanza, upande wa pili faraja inaniambiaje? Mimi Mungu ninayebeba wokovu wako niko pamoja na wewe. Jiamini, vaa ujasiri, wewe ni zaidi ya mshindi. Ndio haja ambayo tunapewa asubuhi ya leo. Mungu anakusudia. Umefeli mtihani wa darasa la 7, hujafunga ukurasa wa maisha. Umefeli mtihani wa darasa la 4, hujafunga ukurasa wa maisha. Form 6 uko mzima, hamna mtu ambaye kafika form 6. Haina maana kwamba Mungu yuko tayari kukuokoa. Jiamini, kuwa na ujasiri, uvae ujasiri katika roho, utashuhudia ushindi wa Bwana. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.